Watu wa Nakuru wamekuja leo kwa sababu leo we are elevating, tunainua Pastor Joan Julius. Atoke pastor awe reverend. Hapa inakaa hamkushika. Today we are elevating Pastor John from being a pastor to an overseer or a reverend. Tunafanya hivyo kwa sababu kuanzia Friday inayokuja ninaenda Nakuru kutawaza pastor wa kanisa letu la Gilgil. Na sasa John, wote Nakuru hawawezi kaa wakiwa pastors, watapigana. Mafuta itafanya nini? They must have a senior. Na sasa kwa sababu John ametia bidii. John, mnajua tulipomtuma Nakuru, amefanya kazi sana. Sasa amefungua makanisa manane. Tuko na kanisa la Njoro, sijui kama Pastor Wanjoro amekuja. Let us appreciate Pastor Wanjoro. Tuko na kanisa la Molo. Ndio huyo pastor wa kanisa la Molo. Tuko na kanisa la Elbagon. Ndio huyo mchungaji wa kanisa la Elbagon. Tuko na kanisa la Egerton. Ndio huyo mchungaji wa Egerton. Tuko na kanisa la Langorika. Ndio huyo pastor wa kanisa la Langorika. Tuko na kanisa la Gilgil. Huyo amebaki. Let us appreciate watu wa Gilgil. Tuko na kanisa la Kehingo. Wapi pastor wa Kehingo? Amebaki pia. Tuko na kanisa la Subukia. Najua hiyo hamjajua, lakini najua Pastor Joanna atawaambia. Already tuko na makanisa manane in Nakuru County. Ukiongeza Naivasha, uongeza Maimahiu, hayo ni makanisa mangapi? Kwa hivyo Pastor Joan lazima awe reverend ili aweze kusimamia hao watu wengine. Kwa hivyo masaa mengine utaona nimevaa nguo, tumtawaze hapa ordination kuinua mtu hadhi. Hakunanga mambo mingi, ni mafuta. Praise the name of the Lord. Ni mafuta. Kwa hivyo ni mungu shoka mwenye nena mudhigi da shoka. Praise the name of the Lord. Ili tumtawaze, alafu mungu wetu atatubariki. Leo hatuna mambo mengi, mambo mengi tutayafanya baadaye. But allow me to say this. Ambia mwenzako, the more they were afflicted. Okay, listen this. Hii kanisa lazima uongereshe mtu ama umuondoke. You have to speak to someone ama umuondoke. Dogi umamosie, ukiongatheria guku. Guku tugirire thayo, twagira gikeno. Uguo na wona mundu acuga nyumba-ini ya Ngai ndukamukirie. Aracuga tondu guku ni kuonera thayo. Are we together? Riu no nginya waririe mundu. Ira ucio ngi the more they were afflicted, the more they multiplied. Can you tell your neighbor, in your affliction there is a multiplication? Mwere dakuhoera Ngai ruwaini ruragerera hakorwo hari nondu wa gukwambararia. Mwere ndugathenio no tigwo thi. Mwere thenio no hotane. Amen. Sasa leo nilisema nitawagonga surprise. Nimekuwa nimenyamaza. But I want to tell you, church, by the grace of God, we have a new bus. I repeat, ni kama hamjasika, JCM Church has bought a new bus. Ambia mwenzako, sasa tuko na nganya. Mwambie tuko na nganya.
Mwambie na si ya kukopa. Mwambie haina deni. Ndio hiyo nganya. Na haina deni ya mtu. Nikutire gwithenia ati mutide mugita dereva agibathikira kinene. Riu ni kari atumia mwanyita na andu thate thirika. Mugathonga. Widows meda guthie handu gutire kuhoya bathie ngi. Ni gukura. Andu manyitana meda gutengera handu. Riu no gwikira ngari maguta. Ne na area ne numberless did it on an abati nyum samina bera umari next week ni go na bereka atia ambia mwenzako sisi ni wale husaidiwa na Mungu. Mwambie sisi ni wale wanaopendwa na Mungu. And by the way, kende mwire tuto ni sawa. Next week ni next week wapi fundi wa mabasi yetu. Eko, eta wata nesha. Yeah? Joro, wapi njoro? Joro geko. Uka. Eko, eta wata nesha. Yeah? Joro, wapi njoro? Joro geko. Uka. Kona ko, akirika aku. Huyu mzee akona factory ya kuunda mabasi. Na unamua muona uwe, mugaga agariti thote kawone ya gekoyu. Baadhiyo mrona, yodhe egera ile moko ile mamudhu ulio. Na nataka kushukuru sana. Oka. Ni vizuri sana, tushukuru watu wengine kama hawa. Eh? Na ningependa pia kushukuru nene. Kama nene. Munajua nene, ndiye amesimamia transport kwa hili kanisa. Praise the name of the Lord. Rida delile nene deda kukura abadhisi ya kanitha. Niwe wajirile. Uka bishop. Gutuare kuri mudure. Nene ni ya nina abadhi. Mudurumene ya haraka aduwa gai. Mudurumene ya soka agasu none ini kido. None ya soka nago. Nene ni. Hei dia nina abadhi. Ya kuwaka mwekie tako mokorinu celebrity. Nema amerikana. Ugurayo niki. Ye tago gatarama bathio nene ni acokire akimedia dimenyaa miadirie niki yari kei kei wai yone amuthenirie. No nene nene dimuraga kanithoyu ugenda kindu gyothe utiri kindu nene atoi ari agikorago dimuraga kindu gyothe ugikaigwa kindu nene atoi ari akiri gitikorago ku. Nene ona joga kuhehererea kwire ndaigua ta gutari matwini. Hana torete kia nene. Kanithenu gutiri kitu ugieda. Jeff kiage. Ugere ile he nene. Anything that you want. Ni ona die thinagia igieda kindu juragia nene. Kina ki hakajira ni joi. Praise the name of the Lord. Nene ni wadu alile kwe muthuri uyu. Na mnaona ile kazi. Kama kuna cameraman hapo nje aleta hiyo basi tena. Niona vile ule mudhuri huyu aturuteire atari na wiru atari na kinyururi na agitwira beza hizi mwariha ni si abadhi ya kawaida ta school bus. No agitwira yanyu tone jui kanitha wa nyure ohana ni kanitha wa kururia gumuturira yoke inganya na akatuambia mnivumilie na mnipatie wakati. Na ametuundia hiyo basi kwa upendo mwingi sana. And by the way, iwe girari kari. Next month. Demu tilaso kwa tile kathubu. Udeta wele ya doyama kikuwa iwe girari kari. Next month itakuwa hapa. Na hiyo ingine basi yetu itakuwa hapa next month. Na tutukasie nuwa wikaraka hakuina kulea mudhulio ya korago.
Na nwe tulagirine bathi yeno na abe ila huwai. Diedaga aduma mione. Da maro kato sinimuge haya. Tuko na basi ingine. And I want to tell you for the fact and the truth. Our church patron. Rugami. Our church patron. Mr. Elijah Kamau Njoroge Mofam. Hiyo basi nyingine amelipa nusu pesa zote. Kwa hivyo mimi I will only clear the balance huyu mzee akimaliza kuitengeneza. Liu tuliu managa badhi idatuvuo na roli. Ayaya. Adhodeka igana fari meni. Adhiye imoko onea siyaride muhe badhi. Adhiye imoka gaidhiye siyaride muhe badhi. Adhiye imoka serege sagide muhe badhi. Adhiye imoka tuwalerea siyari shopping de muhe badhi. Praise the name of the Lord. Undio wakati wa Mungu kuinua hili kanisa. Na Mungu anapeleka hili kanisa viwango. Dreda uke haha joroge. Nini uke neti ya munu. Nini dada muone dada muone hili ya githu eri. Tonye juwe gali tulagwonea. Although ne agezi hana kidogo. Joroge is a good man. Joroge nataka usalimia hawa watu. Na mudu othe ogeda abadhi. Ona mudhulioyo. Ukukura abadhi. With a reduced price. Todo eo kurutira labor. Hatu hakuthi kukura abadhi deku. No hea nena abasi ya dhimu. Mudureda angaji. Mishara ya mabasi. Ona uyu. Ataku advise vizuri sana. Nataka usalimia hawa watu Njoroge. Salimikia ni wote. Mwuri ya gaini wote. Mwuri ya gariki. Amali tuwajeta kwa Johnson Njoroge. Kwa mudhuri weta kwa kariega. Gawuga ni thank you muno. Niku kote hapele anyu. Mudhenya omuthi. Ekejuwe ni gai. Watu mire buona nene. Todo hali ya gorire. Ha gorire duru kwa gari. Nani ya jetere ire. Within 20 minutes. Gereki ole ya dekaga. Na giuma na niguo twara ni iria nake na gikiheruga no rwake no dia bila gwitikia kuringana no jwe JCM ni thabira kugia na nganja no muthenya uyu ngi ndonire ngari ukite muthenya wocho na niguo nene okire na tukikoke kwa kana nake na ngiambiriria wira ucio na ngauga ngai agocho ongithia na mbere akidehere ngi akinjira neno thonde kotaguo na ngauga ni thengio muno Bishop Dio do ikiwa na ujugire ni thengio na jere mwathani agocho ni undu wa ndeto yo na itana thie muno ikona gucokeria nene ngano na ndimwire ni undu uria ni undu wa wendo waku na wiruteri waku ni ngugufundithiria anake eri gufutura ngari. Wow. We mutina nyita wega oiga ni akwe anake eri akanitho uyu amafundithie guturaga bathi uguo muone eri ehana. Ni ukumarehia? Ni ukumarehia? Aza ni ukumarehia onake. No vea marehe yago? Ni no vea. Gai, anake, no gena kumenya kutula abadhi. Ye? Le ule. Oku etere mokana. Ona ni gufudi. Ni ugo tuwele one. Aya, sasa awa wote muone dungu after service. Lakini onokone ule hagia kafa uje tekelio gure hero nokone aire tuwele ni gure hira nitokwari ya nawe nitokwari ya nawe. Onokorone kure hira nitokure hira. Mafundithio fabrication. Etago fabrication. Muende muone ndungu after service. Apatiane majina enu. Tuonge na huyu. Mwenye ataangukia nisa. Lakini hawa wasichana. Nita make sure. Kuna ili kanisa nataka wasichana. Wajifunze courses za wanaume. Sababu it is working so well with them. Are we together?
Kwa hivyo after service muone dungu ni oyo akirira niki muthuri tuorere wagitaithika na tu bokati ya furana niki kwa hivyo muone ha, muone dungu after service. Are we together? Mungu awabariki. The new engineers in town, may they go and become. Riu deda utuhe na basi ya kusiyadhimu. Ekei mudhuri ya tuhe na basi ya dhimu. Kite tiguo. Ndiyo akimariza mimi nitaenda pare niombe ile basi. Na nizindue. Alafu tukirudi hapa tuje tufanye. Iyo dhabihu ya Reverend ama Pastor Joan Reverend to be. Thank you. Namba yako ya dhimu ni 0743. Muandike iyo namba vizuri. Aya. 0743 930888. 0743 930 888. Umeandika vizuri. 0743 Namwambia mtika kuhura 930 333. Kama ungependa kujihusisha na mambo ya mabasi ama unataka kuconvert lori yako iwe basi, utafute huyu mzee atakufanyia kazi mzuri. Deda wili ya duwaya na oma akikishire badhiri ya eja dhiri dhiri. Thank you. Badhiri ya eja ikirin onewe nikuri ekerarika na kukwani. Thank you muno. Asante. Mungu akubariki. Nene niwega for having connections. Mukenage mwina mudu ina connections. Kana tiguo.